kwenye kuwafikishia huduma. Na nafurahi zaidi kusikia kwamba mnapokuja kuhudumiwa hapa kwenye ofisi yetu mnapokelewa na kuhudumiwa vizuri. Hili ndio jambo ambalo sisi tunalisisitiza. Kujali maslahi na kujali wananchi kwa sababu hawa ni wateja wenu. Lakini nichukue nafasi pia kushukuru sana kwamba wananchi wana moyo wa kulipa bili zetu za maji. Hili ni jambo jema. Nichukue nafasi kusisitiza tu kwamba hizo huduma ambazo mnazizungumzia, hizo huduma ambazo tunasema ni huduma ambazo ni gharama. Serikali imewekeza kwenye miundombinu, lakini huduma yenyewe ili iendelee kuendelezwa ni muhimu sana ilipiwe. Na bahati nzuri tumeweka bili zetu kwa kweli ni bei nzuri, ni za kawaida. Ukilinganisha nchi za wenzetu majirani, sisi bei zetu ni za chini sana. Hapa Dawasa mnalipa shilingi 1660 kwa lita 1000. Hizo ni sawa na ndoo mapipa matano, sio? Unalipa shilingi 1660, unapata mapipa matano. Ndio maana mama amesema hapa anatumia uniti 5 kwa mwezi mzima. Lakini tusisitize pia matumizi mazuri ya maji. Maji haya tunaongezeka sisi kama idadi au tunaongezeka sana, lakini maji tunayo ni hayo hayo. Kwa ni muhimu sana tuendelee kutumia maji haya vizuri. Pale ambapo umepata nafasi ya kuunganishiwa maji au unapata maji kwa jirani yako au nje pale, uyatumie maji vizuri kama yule mama mmoja ametoka hapo. Ni muhimu sana kutumia maji vizuri kwa sababu maji haya yanakwisha na yanapungua. Lazima endelee kuwepo na tuweze kuhudumia wananchi wote leo na kesho. Sasa ili tufikie tu hiyo, lazima tusaidiane. Tusaidiane kwa wananchi kwa kulipa bili, lakini pili kwa kutumia maji vizuri, na tatu kwa kutoa taarifa pale ambapo wanaona kwamba kuna miundombinu imeharibika, ili wataalamu wetu waweze kuishughulikia na kuweza kuzipa, kama alivyosema hapa pale kwamba kama kuna bomba linamwagika, linamwaga maji, ni muhimu mtupe taarifa ili tuweze kulishughulikia vizuri zaidi. Niendelee kutoa wito kwa Dawasa, board na management yetu kuhakikisha kwamba wanaendelea kuunganisha wananchi kwenye mtandao wa maji. Yale maeneo ambayo hayana, ni muhimu wananchi wapate maji. Kwa Dar es Salaam bahati nzuri serikali imewekeza sana kwenye mitambo yetu miwili ya Ruvu Ji na Ruvu Chini. Na kwa maana ya uzalishaji wa maji sio changamoto tena. Changamoto ni kuwafikishia wananchi maji majumbani mwao. Na hilo ni jukumu la Dawasa. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba wananchi wetu wote wanapata maji. Na bahati nzuri miradi mingi inaendelea ya Dawasa yenyewe kwa fedha zao, lakini pia miradi mingi inaendelea kwa fedha za serikali na mingine kwa fedha za wafadhili wetu mbalimbali ikiwemo Benki ya Dunia. Miradi isimamie vizuri ili ndani ya mwaka mmoja ambao tumejipa tutoke hapa 85 twende kwenye 95% ifikapo Juni mwaka kesho. Lakini lengo letu ni kwamba wananchi 100% wapate maji safi na salama. Nimefurahishwa zaidi leo na ushuhuda wa baadhi ya wananchi kwamba maeneo ambayo walikuwa hawajawahi kupata maji milele, mashamba mama pale tangu dunia iumbwe, sasa wanapata maji. Tuendelee kuatia moyo na matumaini wananchi wetu waliopo katika maeneo ambayo hayapati maji, kwa mfano Goba, Kwembe, Mbezi Luis kule. Haya ni maeneo ambayo yapo kwenye mradi wetu ambao tunalipia kwa fedha za mkopo nafuu kutoka Benki ya Dunia. Na mradi huu tumeshampata mkandarasi. Tunatarajia tusaini mkataba muda wote kabla ya Julai. Na tukisaini mkataba wataanza kazi. Kwa hiyo tunaamini katika kipindi cha miezi 6 mpaka miezi 12 maeneo mengi zaidi kwa Dar es Salaam yatapata maji. Na wananchi wetu wataenda kufurahia huduma za serikali yao. Kwa hiyo tunalishukuru sana, tunaendelea kuwahimiza wenzetu wa Dawasa, board na management endelee kusimamia jambo hili kwa karibu sana. Baada ya kusema hayo, kama nilivyosema, tumejianzisha utaratibu huu kusikiliza maoni ya wananchi, kupokea changamoto zao na kupokea pia jinsi ambavyo wanafurahia huduma zetu. Jambo hili tutaliendeleza na mamlaka zetu zitatoa nafasi hiyo. Pale ambapo viongozi wa juu tunapata nafasi, tutakuwa tunasikiliza wananchi tujue wanachokifikiria. Nawashukuru sana.